And we will be out of this place. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, all of our glories, all of our universe, and all salvation, all tests of love, but on the Spirit, rest me with God. Martha, you are seeing me again. Yeah, keep on seeing me forever, eh? Yeah. Revelation 13, 15 to 18. Read them the one we read in English. Akapewa uwezo kutia pumuzi katika ile sanamu ya nyama, hata ile sanamu ya nyama iseme, na kufanya wote wasioabudu sanamu ya nyama wauawe. Naye anawafanya wote wadogo na wakubwa na matajiri na maskini na wahuru na wafungwa watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena mtu asiweze kununua wala kuuza asipokuwa na chapa ile au jina ya nyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndio akili. Yeye aliye na akili ahesabu ya nyama yule, maana ni hesabu ya mtu, na hesabu yake ni 666. Amen. He was granted power to give breath to the image of the beast, that the image of the beast should both speak and cause as many as would not worship the image of the beast to the killed. He causes all, both small and great, rich and poor, free and slave, to receive a mark on their right hand or their forehead, and that no one may buy or sell, except one who has the mark or the name of the beast, or the number of his name. Here is wisdom. Let him who has understanding calculate the number of the beast, for it is the number of a man. His number is 666. Amen. Speak to us in the next few minutes and our life should never be the same again. Our God, we surrender everything to you, that you rule over our lives. In Jesus' name we do pray and believe. Amen. Amen. We may quietly have our seat. Oh, watoto wa Mungu, tulianza kuangalia eskatolojia, tukatembea kutoka kwa dalili za kuja kwa Kristo. Alafu baada ya kutembea kwa dalili za kuja kwa Kristo,
tukaenda tukaangalia kurudi kwa Kristo ambao tuliangalia vipengele viwili ambao moja inaitwa rapture ingine inaitwa revelation. Tukaona ya kwamba Yesu Kristo atakaporudi kuchukua kanisa hatafika duniani, atakaa katika anga na kanisa litanyakuliwa kumkuta katika anga, na kwa miaka saba kanisa litakaa mbinguni likishangilia na kuenjoy pamoja na Kristo. Na alafu baada ya miaka saba atarudi kuja kukomboa wale ambao hawakuokoka kwa damu ya Yesu Kristo lakini waliokoka kwa damu yao. Alafu atakapokuja kuwakomboa itakuwa hivyo. Na hapo ndio pale tulikuwa tumefikia, tukasema leo tunaenda kuangalia miaka saba ambayo itakuwa mbinguni wa Kristo akiwa hapo na duniani kutakuwa nini. Tukaangalia on Sunday kidogo kuhusu mbingu ni nini itakuweko. Niliwaambia mbingu baada ya kubadilishwa mili ya utukufu, moja, hakutakuwa kuoa ama kuolewa, hatutaoa ama hatutaolewa, hakutakuwa mkatiano, hakutakuwa date, hakutakuwa chochote. Maana yake ni kusifu na kusifu, ni kutembea juu ya dhahabu, ni kufurahi na kushangilia. Haleluya. Haleluya. Amen. Haiwezi kuwa kubwa kwa sababu nimesema hakutakuwa hiyo, lakini hakuna problem. Wale ambao wanajua mbingu watafurahia tu. Ni nini itasaidia watu ili kwamba watembee katika hiyo? Wafarisayo wakamuuliza Kristo, Bwana, ikiwa mwanamke alikuwa ameolewa na bwana mume wake akafariki, alafu akaoleka tena, mbingu atakuwa mke wa nani? Wa mume wa kwanza ama mume wa pili? Yesu akawajibu akawaambia, nyinyi mnajiuliza maswali yale kwa sababu mko duniani, lakini mbinguni hakutakuwa swali hizo kwa sababu mtageuka kuwa kama malaika ambao hawaoi ama hawaolewi. Maana yake hapo mbinguni hakuna story ya kusema huyu alikuwa demu yangu ama huyu alikuwa master, huyu alikuwa bestie, huyu alikuwa tutakuwa sote katika mili ya utukufu. Haleluya. Hiyo ni moja ya maswali ambazo watu hujiuliza kwa eskatolojia. Tutakuwa sote katika mili ya utukufu. Mtu mwingine akaniambia, nitakuwa na muda wa kuuliza Mungu maswali ili kwamba anijibu kwa nini baba yangu alikufaga haraka, ili kwamba anijibu kwa nini huyo jamaa alikuwa anataka kunioa alafu siku ya harusi kikaribia akaniepa akaishia. Mungu atakuwa na majibu ya kunijibu. Nikamwambia Biblia inasema ya kwamba tutakapomuona tutabadilishwa, tutafanana na yeye. Maana yake majibu unahitaji kutoka kwake yatakuwa ndani yako. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo mbingu ni mahali pazuri. Mbingu ni mahali pa furaha. Mbingu ni mahali pa kicheko. Tutakapoingia katika ufalme huo, mateso, shida, taabu tulizoziona zitaisha. Kusemwa, kutetwa, kuongewa, kusikia kuna watu walikuongea, walikuchongoa, walisema hii, itakuwa imesahulika. Asubuhi, mchana, jioni itakuwa ni kusifu na kushangilia. Hakuna mbingu ambayo itakuwa na giza ama nuru ikiwa inabadilika. Mchana na usiku haitakuweko, kwa sababu Biblia inasema mwana kondoo atakuwa nuru yetu. Kwa hivyo masaa yatasahaulika. Tunapelekana na masaa kwa sababu tuko katika dunia yenye iko limited. Tukiingia katika hali ya kuanza kuishi utakatifu na utukufu wa Mungu kitubadilisha, tutasahau kuhesabu masaa, tutakaa katika sifa. Niliwaambia kuna wale watakaoelekea mbinguni. Hawapendi mambo ya Mungu. Sijui hapo ndio wataendaga kujifunza kama itakuwa ni kujikaza. Tukisifu na kutaka mtu kuivi. Tukiabudu na kutaka mwingine kwa baba tunasogea. Sasa unajiuliza kama anasogea ni kwa mfuko, anasogea ni wapi? Maanake watu hakuna tabia zingine hazikai za kimungu. Sijui watakuaga aje mbinguni. Angalia jirani yako muulize, mwambie nitakuangalia siku hiyo. Wengine wanapenda chakula sana. Wanapenda chakula japokuwa mbinguni hakuna mali. Biblia lazima kutakuwa jiko. Sijui watakuwa aje. Na wapendi mafungo, wataki kuomba, wanapenda chakula sana. Sijui watakuwa namna gani. Angalia jirani yako mwambie huyo sio wewe. Huyo sio wewe, lakini unajijua. Sasa watoto wa Mungu, Mungu ni mzuri. Mungu ni mwaminifu.
kwa miaka saba tutakuwa katika mbingu, tutakuwa tukifurahi, tukishangilia, tukisherekea harusi ya mwana kondoo. Tutakuwa sikizeni kwa siri, mimi Axon sitakuwa mmoja wa wale ambao wataulizwa na malaika hawa ni kina nani, kwa sababu kwa miaka saba watakuwa wamenijua. Wale ambao wataulizwa hawa nao ni kina nani, ni wale ambao walihata kwenda kwa rapture, wakabaki duniani, wakajikomboa na damu yao, alafu hao ndio nao watoto. Hao nao ni kina nani? Wanaambia hao nao ni wale ambao kupitia siki kubwa wameiosha mavazi yao sasa kwa damu ya mwana kondoo. Maana yake kwa siki kubwa watabadilika, lakini mimi sitakuwa mmoja wao. Sijui kuhusu wewe, lakini mimi ninajua nitakuwa kwa wale ambao hata malaika wakiwa wanaangalia tumeapia. Ndio Gabriel, usiongee zaidi. Muda wako wa kutuchezea umeisha. Tumerudia utawala. Haleluya. Haleluya. Naomba Mungu akupe neema uwe mmoja wa wale ambao hawata miss rapture. Uwe mmoja wa wale ambao hawatabaki dunia itakapotakolewa. Uwe mmoja wa wale ambao wanaishi maisha yao. Baba yangu alikuwa na zoezi ya kusema, Axon, kila siku mkae ni kama wenye dunia itaisha leo. Kwa sababu siku moja itakuwaga ukweli. It may appear like tomorrow, haikuisha. Tena haikuisha, siku moja itaisha. So nakuomba Mungu akupe neema ukae ukimngojea. Na wakati Kristo atarudi, nasikia watu wanahesabu, wengine wanakuambia, "Oh, tunajua tarehe fulani, mwezi fulani kuna tarehe fulani walitupeaga." Mnaweza kumbuka hiyo tarehe? Walitupeaga wakatuambia Kristo atarudi. Hey, watu walijitakasa. Watu walitubu. Hata mwenye hakukwaga anaisha tu, unasikia mtu anakuja kanisa na anambia, "Mchungaji, nataka nikuendelee maisha yangu, kuna baki siku mbili." Kuna baki siku mbili baba, it can't be true. Sikiza kumbia siri. Kitu kama hiyo, high class nonsense, haitawahi kuwa. Biblia inasema, hakuna yule aduwae siku wala saa. Tunayoijua ni miaka saba. Niliwaambia kitu ya pili. Hii mafunzo haitakuja kukufunza kukuambia mtu fulani ama watu fulani ama dini fulani ama watu wa aina fulani ndio antichrist. Hapana. Unataka kujua antichrist? Ngoja rapture ije ubaki. Utamuona na hakuna mwenye amekuambia. Utamuona kwa macho vizuri. Huyu ndiye alikuwa antichrist. Utamjua. Mimi sina haja ya kuambia huyo ndiye antichrist ama huyo ndiye beast ama huyo ndiye, sina haja ya hiyo, kwa sababu hakuna siku utawala wake utachukua nafasi kama kanisa haijanyakuliwa. Na kwa sababu mimi ndiye kanisa la Kristo, sina haja ya kuingia kwa conflict ya madini na conflict ya makanisa. Namngojea Kristo. Nasema namngojea Kristo. Acha kuenda naulizana na watu kupigana. Nilisikia wengine siku nyingine wanatuambia wamefanya mahesabu wakagundua sijue mtu fulani jina yake imeingiana kabisa na 666 akakufa. Huyo mtu akakufa na akazikwa. Na nakumbuka siku alikufaga, nilikuwa naenda shule, wakasema amekufa. Nikasema, "Oh, dunia imeharibika. Antichrist amekufa." Ujinga wa watu ni kwamba wanachukua andiko wanataka kufanya nayo vita. Biblia haijatumwa kuleta vita. Biblia ni manyo ya Mungu, anataka ikuandae uelewe aliyekumanufacha alikutengeneza namna gani. Haleluya. Na inakuprepare ili kwamba utakapokwenda kukutana na Mungu wako uwe tayari ukiwa na ujuzi kidogo ya yule Mungu ni Mungu wa aina gani. Haleluya. Kwa hivyo hatuko hapa kusheta vidole kusema ni mahali fulani, ni watu fulani watakuwa hivyo. Hiyo sio mahubiri. Those are debates. Zenye zinaendelea kupigana dini moja baada ya nyingine. Mahubiri ni kwamba ukitaka kujua antichrist, ukiona mtu anang'ang'ana sana, mwambie kuna siku inakuja utamuona. Mimi nataka kujua Kristo na siku atakuja nitamuona. Ikiwa wewe unataka kumjua pia, hiyo siku ije umuone kwa jina la Yesu. Kwa hivyo baada ya rapture hapata kuwa mambo mengi ya kushtua, ya kusema hiki na kile, ili kwamba watu wasijue antichrist. Atajitokezea peke yake. Mahali wamesoma ni kwamba baada ya hiyo, yule ambaye Biblia inaita beast, yule ambaye tena Kiswahili namuita mnyama,
ama pia anaitwa mpinga Kristo atatokezea. Kazi yake ya kwanza itakuwa nini? Ni kutangaza amani ambayo inaitwa relative peace. Atatangaza amani ya kwamba msiogope, wale wenyewe wamepotea, tutafanya utafiti tuambie wameenda wapi, lakini dunia haina magumu, ni nzuri, tulieni. Alafu watu wakianza kuenjoy kale ka amani, kanaanza kuingia, watu wengi watapata chapa kupitia hiyo amani, kwa sababu sasa wataungana na yeye, yeye ndiye amekuwa suluhisho kwa maisha yao. Alafu watu wanaanza kuwekelewa machapa. Niliwaambia hii mambo yenye tuko nayo, wakati ya kwanza, wakati nilipewa ATM card yangu, wakati nilitoka ATM card, tuniani kama niko na moja hapa, yes, wakatuambia, sijui kama uliambiwaga, wakatuambia hii chip ndiyo identity, ina identify jina yako mara moja katika ufalme wa kuzimu. Nonsense. Eti katika ufalme wa kuzimu umesha ingia. Wengine wakaikataa kabisa. Pole pole wamesha ichukua, wakaitakasa. Tunaitakasa kwa jina la Yesu, tunaichukua kwa nguvu za Kristo. Sikiza nikwambie siri, mtoto wa Mungu, mnyama hatatawala kanisa ikiwa duniani. Narudia, mnyama hatatawala kanisa ikiwa duniani. Kwa hivyo mambo yote yanayofanyika sio mnyama, ni dalili za siku za mwisho. Ujuzi utaongezeka, lakini sio mnyama ameingia. Tutofautishe unabii. Kama unanisikia sema amen. Watafika mahali watatuweka chip. Wanaweka a chip kwa mkono yako ili kwamba ukiweka hivi una withdraw pesa. Sio mnyama. Hello. Simu yangu inafunguka na jicho yangu na fingerprint yangu. Sio mnyama. Kuna mlango, ukiwa mfanyakazi wa hapo, wanachukua fesho yako, na hiyo ndio inakuwa passcode. Sio mnyama, ni dalili za siku za mwisho. Kuna mtu yuko hapa, ana namba. Inaitwa huduma namba. Kuna mtu yuko hapa, ana huduma namba. Anasema, sasa tulijua ya kwamba kina matiangi wameungana kutupeleka. Hawa tupeleki mahali, matiangi amezaliwa Nyansiongo huko, Nyamira huko, huko kwenda huko. Alo, hakuna mahali anatupeleka. Anaongoza muda wake tu wa kuongoza, na akitaka kuongoza, analeta jinsi ya kuhesabu watu. Tulihesabiwa tena 209, hatukuwepo. 209 tulihesabiwa Kenya. Acha nikutoe 209. Yesu Kristo walihesabiwa. Ilitangazwa orodha, watu wakaenda wakapiga foleni. Niko na messages kwa simu yangu. Pastor, what is your spiritual aspect over this? Which spiritual aspect are you looking for? Wende uhesabiwe. Na kama hujawahi kuhesabiwa, wende kwa chief. Wakitupea kadi leo hautapata. Alo, alo, wengine wanasema, oh, hiyo huduma namba sijui, ilikuwa ni njia ya kutujua tuko wangapi, ni kwamba watu handover kwa nani? Watu handover kwa nani? Watoto wa Mungu, ikiwa tumeokoka, Mungu atusaidie tusipotee kwa ukosefu wa elimu. Biblia inasema maarifa ikikosekana, taifa inapotea. Njia moja utakayoijua ni kwamba siku mnyama atatawala, kanisa haitakuweko duniani. Ikiwa utamuona mnyama, maana yake ujue tutakuwa tumenyakula wengine. Naomba Mungu akupe neema usiwepo hapo. Nasema Mungu akupe neema usiwepo hapo.
Naomba Mungu akupe neema uje kunyakuliwa baada ya kanisa kunyakuliwa. Na kwa hiyo miaka saba tutakapokuwa mbinguni, mambo fulani yatatokezea. Huyo mnyama wa kwanza atakuja na njia ya kuleta amani, kutangazia watu ya kwamba mtulie, dunia ni nzuri, haina magumu. Na nchi zote zitapatana ili kwamba zimsikize. Na wakianza kumsikiza, kuna mambo yatafanyika. Akianza kusikizwa kwa muda wa miaka tatu na nusu, kwa muda wa miaka tatu na nusu atatawala. Atakuwa na nguvu ambazo zimetoka kwa maji. Ukisoma hiyo hiyo kitabu ya Ufunuo wa Yohana sura 13, ukisoma mstari wa kwanza, nasema atainuka kutoka kwa maji, kwa bahari, kwa mto, kwa si, ndio mahali atatokezea. Na akitoka huko, ya kufata yeye atakuwa na uweza wa uongozi wote nne ambao ulitawala dunia toka mwanzo. Atakuwa na aina ya hizo logos nne zote zilizokuwa na mamlaka duniani. Halo? Atakuwa na mfano wa nyama fulani, mfano wa nyama fulani, mfano wa nyama fulani, beast nne ambazo zitareflect ndani yake. Ni nini hiyo? Ukiangalia kiroho, ni hizo nguvu nne zilizotawala dunia. Halo? Unajiuliza hizo ndio gani hizo? Nguvu ya kwanza iliyotawala dunia iliitwa Babiloni. Halo? Ya kwanza iliyotawala dunia iliitwa Babiloni. Babiloni ndio ilikuwa ya kwanza, na logo ya Babiloni ilikuwa lion. Tuko pamoja? Baada ya Babiloni ikaja Persia. Persia walipotawala, wao walikuwa wanakaa dubu. Sawa. Ya tatu ikaja Wagiriki. Na Wagiriki walipotawala, yao ilikuwa inakaa chui, leopard. Na ya nne ikawa ni Waroma, alafu Kristo akaja. Na wa nne wale wa Roma, hata Kristo alikutana utawala wa Roma duniani, na wa Roma saini yao ilikuwa ya pembe tofauti. Na ukiangalia, na utakapoenda kuangalia hizo iron na hizo vitu zote, utakuja kukutana ndio hizo vitu viini ambavyo vitaonyesha huyo mnyama jinsi anaendelea kukaa hapo. Haidamaanisha atatokana na mmoja wa wale, inamaanisha atakuwa na uwezo wa kutawala kama vile hizo utawala zote ine zilitawala dunia na kuitikisa. Ataziunga utawala hizo zote pamoja ndani yake mwenyewe. Am I talking to somebody? Maana yake akiongea, kutakuwa uoga kama ya wakati wa Babiloni, kutakuwa uoga kama ya wakati wa Persia, kutakuwa uoga kama ya wakati ya Wagiriki, na kutakuwa uoga kama wakati ya Waroma. Kwa sababu wale ndio walichukua dunia kwa utawala wao. Huyo mnyama atazibeba sote ndani yake. Na atakapotangaza amani, watu wote duniani watatii. Na hiyo amani yake sio amani kwa sababu yeyote atakaye kataa kutii atauawa. Halo? Hapo sasa ndio ninaelekea. Mnyama atakapoanza kutawala, utawala wake utakuwa wa miaka kwanza tatu na nusu, ambayo hiyo miaka tatu na nusu ataujenga dunia kwa ngazi zake za kipekee. Ataweka maendeleo kila mahali, ataweka utaalamu wa kimaajabu, na watu wengi watavutiwa kwa hiyo. Na patakuwa na tangazo ya kwamba vitu vitapatikana kwa urahisi, pia kwa ubure. Kumbuka kitu ya kufuata, pesa itakuwa moja duniani. Halo? Pesa itakuwa moja duniani. Unajua saa hizi tungali na pesa tofauti. Unaweza kuwa na pesa nyingi saa hizi, kumbe hizo pesa zako ni za Zimbabwe. Uko bilionea Zimbabwe, ukifika Kenya unanunua mkate na pesa yako inaisha. Kuna wakati mimi uvuka hapa Uganda tu, Uganda hapa. Ninavuka tu Uganda hivi, ninaenda na tuseme 50,000. Nikifika Uganda mimi ni milionea direct.
Na naweza simama kwa kanisa nasema Bwana Yesu asifiwe. Ninatoa 1 million. Watoto wanasema 1 million ni 30,000 Kenya shillings. Pesa zingine zinatofautiana. Hiyo 1 million ukichange kwa pesa ya Zimbabwe unabeba kwa pick up. Zimbabwe wanaendaga kununua mkate na milioni. Pesa zingine zinatofautiana. Siku hiyo hakutakuwa tofauti wa pesa. Pesa itakuwa ni moja na hiyo pesa itakuwa na chapa moja. Kwa hivyo itakuwa inanunua mali moja. Benki itakuwa moja. Pesa itakuwa moja na utawala wa economy itakuwa moja. Watu wote watatembea kwa muhula huo moja. Sasa sikiza nikwambie. Ukiamka ujikute umebaki, kanisa imenyakuliwa umebaki. Ujue ya kwamba kinachofuata ni kitu kimoja tu. Ama utastahimili mateso, uteseke mpaka upate neema ya kuokoka kwa damu yako, ama utakubali kupewa chapa. Na ukipewa chapa, historia yako imekwisha. Sikusa nikukumbushe hii. Baada ya chapa, hakuna redemption. Narudia. Baada ya kupokea chapa, hakuna redemption. Sasa itakuwa nini? Baada ya hiyo miaka tatu, system ya kupatia watu chapa kwa amani itakuwa. Na wale wenye wanakataa wanateswa tu, lakini mateso itakuwa haijatangaza sana. Baada ya miaka tatu na miezi sita, patatokezea kitu ambayo inaitwa mnyama wa pili. Halo? Mnyama wa pili atatokezea na ataamuru dunia na wote wakaao ndani kuabudu mnyama wa kwanza, kwa sababu sasa mnyama wa kwanza atakuwa amepewa nguvu na yule ambaye anaitwa dragon. Dragon ukimsoma kwa kitabu cha Mwanzo anaitwa serpent, lakini kwa kitabu cha Ufunuo anaitwa dragon. Maana yake nini? Kwa kitabu cha Mwanzo alikuwa hajakuwa na mamlaka, lakini kwa kitabu cha Ufunuo baada ya kanisa kunyakuliwa, shetani hatakuwa serpent, atakuwa dragon. Mamlaka yake itakuwa ya kustua, itakuwa ya nguvu, itakuwa ya maajabu, na atatesa watu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo Yohana 11, utaona ya kwamba kutakuwa washuhuda wawili ambao watatumwa kutoka mbinguni na watakuja na nguvu kusaidia wale ambao wanaendelea kuokoka kwa damu yao na kuhubiri tena ya kwamba usikubali chapa, kubali chapa ya Mungu, kubali wokovu, heri uteseke uokoke. Lakini huyo mnyama dragon atakuwa na uwezo ya kuwashika na kuwaua na kuweka mili yao barabarani. Na baada ya muda fulani, siku kadhaa, Biblia inasema nguvu zitatoka mbinguni, zitawaingia tena wale washuhuda, wataamuka na wanaenda mbinguni. Watafiti wa moja wa Biblia wanasema itakuwa ni Musa na Elia. Wengine wanasema itakuwa ni Enoka na Elia. Kwa nini wanasema Enoka na Elia? Wanasema wale wawili hawataonja kifo, itabidi warudi wafanye kazi, alafu wakiuawa waende waungane na wale ambao walikufa katika Kristo. Lakini baada ya hiyo mambo yatachukua mrengo mwingine. Mambo yatachukua direction nyingine. Mambo yatakayochukua baada ya miaka tatu na miezi sita ya amani na furaha kidogo duniani, basi mnyama atatangaza rasmi vita dhidi ya kila yule ambaye alisikiza wale washahidi na amekataa kupokea chapa. Na hiyo vita itakapotangazwa, wale ambao walikuwa Wakristo kanisani na wakawa wamejichanganya wakabaki hawakuenda na rapture, na wale ambao hawakuwa Wakristo lakini waliokoka kwa kustuka, unajua rapture itaokoa wengi. Ukiamuka hivi unakutana walienda, Mungu naomba unisamehe, kutoka nani naokoka? Wale sasa. Na Biblia inasema walikuwa makutano makubwa wengi ambao hawana hesabu. Maana yake wenye watanyakuliwaga na rapture na wenye watabakiaga. Wa rapture ni wachache. Wenye watabaki ni wengi. Na Biblia inasema wengi watalia na kujua kweli.
bila neema ya kujiachilia tuteseke hatutapata mbele. Na pale ndio magumu itainuka kwa miaka 3.5 ya mwisho. Kwa hiyo miaka 7 kumbuka kanisa ina enjoy mbinguni. Kama unanisikia nifanye mkono. Aha. Kwa miaka 3 hiyo ya kwanza bado kanisa sisi tuna enjoy. Si hatujui nini inaendelea. Wanajenga, wanatangaza hiyo relative peace. Hatuna shida na wao. Sisi tuna enjoy tu. Naomba Mungu akupe neema uwe hapa. Nasema Mungu akupe neema siku moja uwe hapa. Mungu akupe neema siku moja uwe mbingu. Unatua mbingu. Hakuna vya mambo aseme miaka 3, alafu baada ya miaka 3.5 tunabadilika kuna kwa hakuna kubadilika. Mungu wetu huwa habadiliki. Tutakuwa tukienjoy tu. Tukifurahia tu. Mimi nafikiri kwa hiyo miaka 7 naweza ambia hata Mungu nipe neema na yeye. Tuonyeshe kamana baba. Unajua na Biblia inasema kwamba maana ilikuwa ni chakula ya mbinguni. Tupeni kwanza baada kamana. Vitu kama hizo majeni. Mimi nakuwa naenda nazunguka zunguka naangalia wale wenye hawana wale wa vipara. Unajua watu wa vipara mbinguni. Wale wenye wana taji. Nazunguka hivi. Sikiza kuibia siri. Hakuna jinsi mimi Axon naweza kutesekea wokovu hili ni ubiri watu waokoke. Na wewe uokoke tu siku yako ya kufa. Tuwe sawa mbinguni haiwezekani. Haiwezekani. Nikuangalia na Mungu unaona huyu msongo huyu. Huyu aliokoka hiyo siku ya kufa. Kichwa yake huyu apewi kitu huyu. Iko tu na neema moja. Neema moja ni nini? Iko mbingu. Ndio unasikia wale wenye Biblia nasema when the saints will be marching. Oh God, I want to be among the number. Hello? There will be among the number. How do you come? But what do I need? Yaka nyingi. Siku ya kufa, wakaokoka. Uyo mwizi msalabani. Iyo aina. Watakuwa among the number. How do you come out for what? Waliponyokea kuja. Wanatona tu. Kana kafuraha tu kutoka kwa majulisho wa mbinguni. Lakini mimi nitakuwa na taji. Kwa maana nasema hii ni taji yako ya wale ambao uliwaleta kwa sababu taji hatutapewa kwa sababu ya Range Rover na Mercedes zenye tulinunua duniani. Tutapewa taji kwa sababu ya mioyo tuliyoisaidia kumwona Bwana. Haleluya. Haleluya. Hatutapewa taji kwa sababu ya wale ambao tuliwasaidia katika kuwafanyisha biashara. Tutapewa taji kwa sababu ya wale tuliowaelekeza kwa mlango wa Baba. Wale ambao tuliwaambia zombi ni baya, mbingu ni ukweli. Tutapewa taji. Nasema tutapewa taji. Nasema tutapewa taji. Sisi ambao tulikataa zambi, tukawahubiria watu hata kwa mateso, tutapewa taji. Sifa kwa Mungu. Inua mkono yako useme Bwana anahitaji taji. Angalia jirani yako mwambie wewe sio kipara ndemboko hivi. Unajua wengine wako hapo ukimuuliza watu wangapi amehubiria dunia hii? Hana. Halo? Nilikuwa na kikundi ya vijana nilikuwa nafunza evangelism. Nikawafunza evangelism walikuwa kama vijana 60. Nikawafunza evangelism, nikawafunza kuhubiri, nikawafunza jinsi ya kuapproach watu. Na nikawaambia sikizeni, ukienda kuhubiria mtu, ukikutana mambo inakuwa ya argument, anza tu kuomba ndani ya moyo wako, Roho Mtakatifu atakusaidia. Na nikaona wanaanza kushika. Tukaja, tukaenda mimi nao mahali. Nakumbuka kuna siku niliwaweka kwa basi, nikaja nao mji wa Kitengela. Hiyo siku moja watu 235 wakaokoka. Nikasema kazi imeanza. Siku moja sasa. Nikawaangalia nikamwambia vijana sikiza. Leo kila mtu ataenda uhubiri kwa mtaa yake mahali ametoka. Hakuna mwenye alikuja. Nikamwambia nyote kila mtu anaenda kwa mtaa yake mahali ametoka. Hakuna yule alikuja. What the excuse? Nikawaita baada ya hiyo siku nikamwambia hatutaenda kwa mtaa. Nataka tu niwasikie. Kwa nini haungeenda uhubiri? Basi unajua huko wananijua. Unajua heri hata huko Makite huko hawanijue. Huko naweza kuwafamba famba na wanaingia kwa box. Lakini mtaani unaenda uhubiria jamaa mnafanyaga naye zambi. Ndio nikagundua kumbe hii njini kuko watu wenye wanaweza kuhubiri mahali moja tu. Mahali yenye hawajulikani.
ukiwapeleka mahali wanajulikana. Mtu yuko hapa Mkristo kanisani, tukienda kwa mtaya twanze tumuuliza, Bwana Yesu asifiwe, tunatafuta John Muli. John Muli mgani? Mchungaji. Mchungaji? Mchungaji. Kuna pasta na ombaga ombaga pale, manake ana neema. Kuna mtu tukienda kwa kazi yake, ukitokezea tu hivi roho inapatuka, pasta anakuja fanya nini hapa? Sio wewe nimekuja kutafuta, ni mdosi wako. Lakini nikipita tu hivyo nakaa tu hapo kwa ofisi, nikisema Bwana asifiwe, pola pola, kwa sababu ofisi mzima hakuna mtu anajua umeokoka. Ofisi mzima wanakujua wewe ni manga. Ikifika Friday, wewe ndio wakwanza kuuliza, mnafanya nini ofisini? Mnafanya nini weekend? Hatuendi, hatuishi kanisani. Sisi tukikuona na Sunday, baba tunasogea. Baba tunasogea wapi? Wokovu siwezi kuishuhudia vizuri kanisani. Wokovu tutaishuhudia mahali unazoea. Huko mahali unakaaga kwa ofisi, huko mahali ya madini. Nikasikia mchungaji mwingine anasema wazi kwa TV, ukinikuta town usinisalimie Bwana asifiwe, kwa sababu naenda kwa nini kwa madini tuangu tu madini. Sasa wapo na niharibia. Acha uchungaji baba, enda kaachi. Wakristo wengi tuko na hiyo. Wokovu ni Sunday. Tunaivaaga kama nguo. Ukivaa nguo ya Sunday na unavaa wokovu. Na hata jinsi ya kutembea, jinsi ya kuingia. Niliwaambia siku ingine, tunatoka Ngong, tunaingia kwa matatu, ninakaa hivi kimya kwa matatu. Ndugu mwingine ambaye tunaenda naye, naye ni mchungaji mpya mahali ambapo tulikuwa tunahudumu, na anaingia kwa matatu. Kuingia tu akakanyaga mama mwingine alikuwa anakaa karibu yake. Ndugu alikula kofi. Wapa! Mchinga angalia chini ukitembea, tabia gani? Mnazoea kuona hapa mama. Akarushiwa. Ndugu anataka kumwambia mama nihurumie. Ukiongea nitakuonyesha. Tukaacha tukasimama, mimi nikashuka kwa aibu, ninatua huyo mama na anakuja ibada. Nikashuka nikajifanya, nikatembea haraka haraka, alafu huyo ndugu na akashuka. Huyo ndugu aliposhuka, huyo mama akaona huyo ndugu anaelekea huko mada anaelekea. Huyo mama akajitia moyo. Itakuwa ngumu sasa wakati watatangaza kwa madhabahu ya kwamba tuna mchungaji mpya. Huyo ndugu akasimama. Akaangalia huyo mama hivi. Nikajiuliza, huyo mama anajiuliza hiyo kofi aliyotandika mchungaji wake. Akamkanyaga kwa matatu. Huyo mama wa Bwana asifiwe kanisani sio wa ukweli. Wa ukweli ni wa kofi kwa basi. Muuliza jirani yako, wewe ni wa ukweli wapi? Muuliza jirani yako, wewe ni wa ukweli wapi? Kwa Bwana asifiwe kanisani sio wa ukweli. Bwana asifiwe imeshakuwa salamu ya kila mtu. Wa ukweli ni huyo mwenye alitandika mchungaji kofi. Tena kofi ya hapa hivi. Naomba Mungu akupe neema. Usiwe unavaa wokovu. Usiwe ukivaa wokovu, uokoke. Nasema usivae wokovu na uwe na nafasi ya kuivua. Mungu akupe neema uokoke kiukweli. Nasema uokoke kiukweli. Hiyo imena haiwezi kutoka, lakini nita insist. Hiyo miaka tatu na nusu ya kufuata apata kuwa na huruma. Mnyama atatesa mwogote yule ambaye analitaja jina la Kristo. Atateswa mateso ya maajabu. Watu watauawa, na ndio Biblia inasema mtasikia habari za vita, matetezo ya vita kila mahali, na mnyama atapiga, atatesa wale watakao baki duniani. Alafu baada ya hiyo, wale ambao
watajua ya kwamba mnyama ametangaza hivyo wa Israeli ambao walibaki. Kwa sababu sikiza nikwambie, kuna wa Israeli ambao mpaka leo wamekataa ya kwamba Kristo hajawahi kuja. Hello? Hello? Nilikuwa na mmoja tulikuwa tunaongea naye wakati nilikuwa Jerusalem. Niko naongea. Yeye anasema tu Yesu amerudi. Ukae na wewe Yesu wewe. Sisi tutawahi kumuona. Tunamngojea. Biblia inasema wale watakao baki Israeli wataitana kutoka kila mahali ili kwamba wakutane wote Yerusalemu. Na watakapokutana Yerusalemu, mnyama ataogopa kwa sababu ya wale kutaka kupigana kinyume na yeye. Alafu mnyama atajiongeza nguvu na kuanza kuwaua. Na atakapoanza kuwaua, Biblia inasema miaka saba yetu mbinguni itakuja kwa mwisho. Kama mtu ananisikia sema nasikia. Kama unanifuata vizuri sema nasikia. Wakati wa Israeli watakapoanza kuuawa na mateso makubwa kwa Wakristo wengine ambao wamekataa kukaa na Kristo baada ya kanisa kunyakuliwa, watakapoingia kwa mateso makubwa, sasa nikwambie, nilikwambia watu watatamani kifo na haitakuja. Hello? Papa alikuja wote. Unafanya vizuri kuja na hiyo kalamu. Wanapea mtu hii akuue naye. Sitawahi sahau wakati yenyewe nilienda university. Kwangu kulikuwa hiyo tabia ya tulikuwa tunasema ya bully, wanakumonolize, wanakutoa ujinga wa high school wanakuingiza kwa wanaume. University ilikuwa inakuwa for 45 days. Tulikuwa tunaita bully sana. Ulipitiaga hiyo wewe? Wewe ni wa kitambo. Achana na hao miaka hii. Government ilikuwa imeitoa kwa sababu watu walianza kufa. Sitawahi sahau akaja dada mmoja kwangu. Dada akaniletea maji kwa haka ka kitu kazi. Kanabeba mafuta ya kiatu. Kaniletea maji. Akaniletea maji kwa haka ka kifuniko. Alafu akaniletea sabuni kubwa hivi kama geisha. Akaniambia hii maji inimalizie hiyo sabuni kwa mwili. Nioke. Nilikuwa nafanya sabuni hivi. Alafu nikasimama kwa jua ikakauka. Hiyo mateso ilikuwa nafanya ukijua wewe umemaliza yako. Unaenda tafuta wenye wanamaliza mateso. Sasa turudi kwa Biblia. Wakati kanisa litanyakuliwa, utawala utakao baki hautakuwa wa kidemokrasia. Utakuwa wa dictatorship. Watu watatii watake, wasitake. Sasa wapatie mtu kalamu akuue. Na wanamwambia huyo mtu akifa bila uchungu, damu yake itakuwa kwako wewe. Wewe ndiye tutafuata. Unakana Kristo ama haumkane? Haumkane. Naingiza hii mpaka uisikilie hapa. Hii kwanza inapanda. Sio hapa nje baba, ni hapa ndani. Alafu ikisha kwa huko ndani, na hii, unajua kuijigizira, na hii, fanya hii. Unakana Kristo ama haumkane? Haumkane, una nguvu baba. Twende kwa pua ya pili. Baada ya hiyo, unakana Kristo ama haumkane? Haujamkana. Na kushika vizuri, ndio usifunge baba. Angalia jirani yako mwambie Mungu akupe neema usikose mbingu. Angalia jirani yako mwambie Mungu akupe neema usikose mbingu. Thank you.
enda kahawawe na nistua. Leo tungali tunayona ni kama drama. Leo tungali tunayona ni kama presentation. Itakuwa mbaya kuliko hiyo. Kutakuwa vyombo ambavyo vimejua kufanya kutesa watu. Ulazwe kichwa hivi, waingize hiyo kitu ya kutoboa mbao, watafute huko ndani, kusikiza kama masikio yako inangali inakupa depression. Biblia inasema watu wataenda kwa milima na kuomba milima nisaidini yanguke, na mlima unakataa unasema siku zangu zimekwisha. Watu watanilia simba njoo niume, simba anasema siku zangu zimekwisha. Inamaanisha nini? Kwa hiyo miaka watu watateswa na ukumbuke neema itakuwa imeondolewa. Kwa hivyo uchungu utakuwa mwingi. Maumivu yatazidishwa. Watu watasikia the real uchungu. Unajua hiyo real uchungu yenyewe unafaa kusikia. Uchukuliwe, uketishwe kwa sufuria yenyewe imewaka moto, uketishwe kwanza hapo, usimamishwe, uwekwe hapo jicho utolewe, uwekwe hapo mguu utolewe. Mateso ya aina. Jiulize tu ni gani ambao itadelay kifo lakini italeta machungu. Na wengi watakana. Biblia inauliza kama siku hizo hazingefupishwa, ni nani angejiokoa? Na ujue ya kwamba huwezi kunipea mtu ambaye nitatesa kwa miaka 3.5 nimuua kwa siku moja. Siwezi. Anakutesa anakupatia muda ya reflection. Maana yake anakutoboa mapua leo, anaona damu ikitoka anakupatia nitaendelea baada ya dakika 2. Anaishia kwanza siku kama 2, tena anarudia anakuja kutili na macho. Itakuwa muda wa magumu. Itakuwa muda wa mateso. Ni heri Mungu angekupa neema unyakuliwa wakati Yesu atajakuwa kanisa. Nasema ni heri Mungu atupe neema usibaki wakati kanisa itaenda mbele. Na baada ya hiyo, baada ya hiyo mateso, wengi wakishapoteseka, wengi wakishakufa, wengi wakishakukatwa vichwa, mikono, miguu, mateso, wengine matumbo yao watakuwa ndio wanaishikilia hivi. Anakwambia, unamkana Kristo? Hapana, ninaenda usinisha kubali chapa. Kwa sababu maumivu ilipita. Baada ya hiyo, wakati vita vya uuaji vitazidi, watu wataanza kukimbia mahali kunaitwa Magdolia. Na wakiwa hapo, ndio mahali mnyama atatokezea kwenda kusimama katika Jerusalem na kujitangaza ya kwamba yeye ndiye Mungu. Na akisimama hapo, atataka kumaliza Waisraeli, na vita kati ya mnyama na Waisraeli na taifa zote za dunia zitaungana. Waliobaki kama Wakristo watajiunga kwa Israel, na waliobaki kwa sehemu ya mnyama watajiunga kwa mnyama, na hiyo itaitwa vita ya Armagedonia. Na vita hivyo itakuwa ni vita vya dunia mzima vikipigana, wa moja kuokoa Waisraeli, wengine kuwatesa Waisraeli. Na katika hiyo vita, wewe na mimi tutakao kuwa tumenyakuliwa, tutakuwa tunakula starehe katika mbingu za Baba. Mungu akupe neema uwe mmoja wa wale. Nasema Mungu akupe neema wewe na mimi tuwe mmoja wa wale. Tukiwa katika hiyo starehe, tutaambiwa twende tuwakomboe sasa wale ambao kwa miaka 7 wamepitia magumu. Ndio Yesu Kristo atarudi sasa. Kama sio kama rapture, lakini sasa kama revelation. Atarudi, na Biblia inasema atatua juu ya mlima wa Mizeituni, na atakapotua juu ya mlima wa Mizeituni, kitakachofuata ni nguvu ya vita kati ya Kristo na Wakristo na wale walioitesa kanisa ambao ni mnyama. Na Biblia inasema siku hiyo Kristo mwenyewe atamshika mnyama.
na Biblia inasema atamshika mnyama huyo na kumfunga pamoja na dragon na kuwatupa katika jela na atawaweka kwa jela kwa miaka 1000. Kwa miaka 1000 watawekwa kwa jela, na hiyo miaka 1000 Kristo mwenyewe atarudisha uweza wa utawala duniani. Baada ya uweza wa utawala kwa miaka 1000 duniani, kumbuka dunia hiyo tuko ndani, lakini watakao kuwa ndani kwa muda huo watakuwa na mili ya utukufu. Am I talking to somebody? Na kwa huo muda wa miaka 100 ya starehe pamoja na Kristo, tena wa kujienjoy na kujiburudisha duniani, Biblia inasema sasa itakuja muda wa hukumu. Mbingu mpya zikatoka mbinguni, Biblia inasema nikaiona Jerusalem mpya, kwa sababu dunia hiyo ya kwanza itakuwa imetoweka. Jerusalem mpya ikashuka na dunia mpya ikashuka, mbingu mpya na dunia mpya. Alafu hii dunia yetu Kristo ataichukua na kuikunja kama karatasi na kuitupa mahali ameitupa dunia hiyo, na mahali amekutupa wanyama, na hukumu inaanza. Ukitaka kujua watu watahukumiwa namna gani, my last topic on Sunday, stand on your feet. Umesimama kwa miguu yako, funga macho yako kwa dakika moja. Ikiwa uko hapa na haujampea Kristo neema atawale maisha yako, haujapatia Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ama umempea lakini ukateleza kwa njia moja ama nyingine, neema ya wokovu iko hapa leo. Inua mikono yako nikuongoze kwa Kristo. Asante, asante, asante. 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 Kuna neema ya wokovu hapa leo. Unapoinua mkono hiyo, wengine wanapoendelea kufunga macho, kuja haraka mbele nikuombe, kuja mbele nikuombe, fanya hatua, kuja mbele nikuombe, kuja mbele nikuombe, kuja hapa nikuombe. Baki katika dunia ya dhambi, kwa maana siku inakuja. Leo ungali unaambiwa uokoke, unakataa kwa sababu unaangalia uzuri wa pombe. Kuna siku utapewa hiyo pombe na unaikataa. Ungali unaambiwa uokoke, unakataa kwa sababu ya sigara peke yake. Kuna siku utaipewa na unakataa. On Sunday nitakwambia tutahukumiwa kwa nini. Lakini leo una neema, wokovu inakuita, kutubu inakuita, kuja hapa. Kama unapigana na vitu ndani yako, umemkubali Kristo lakini bado kuna vitu ndani yako unapigana navyo, kuja mbele. Neema iko hapa, kuja mbele. Nataka kuomba, lakini Mungu akupe neema, umkubali Kristo leo. Mungu akubariki kwa uamuzi kubwa ambao umefanya wa kumpea Kristo tena maisha ya kwaitamani. Sema nyuma yangu, ee Bwana Yesu. Kanisa tuombe pamoja na ndugu zangu hawa, sema ee Bwana Yesu, naja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, nimekukosa wewe, pia nimejikosea mwenyewe, ila leo nimefanya uamuzi kurudi kwako, kukukubali wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ee Yesu, futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Ee Yesu, nipe neema
leo Bwana niandikwe kwa wale watakaoingia katika ufalme wako. Ee Bwana Yesu, dhambi zote nilizozitenda, zile ninazozijua na nisizozijua, unisamehe Bwana, unitakase Bwana, unioshe Bwana, unibadilishe Bwana, unitakase leo. Na kuhitaji Bwana, na kuhitaji Yesu, na kutaka Bwana unitawale. Kutoka leo nimeokoka, nimeokoka. Roho Mtakatifu unijaze, unitakase, unibadilishe kwa jina la Yesu. Baba, naombea wana wako neema, naomba neema, naomba neema Bwana, neema juu ya watoto wako, neema juu ya maisha yao. Usihesabu wingi wa kushindwa na kuanguka, bali neema yako iwe juu yao Bwana, neema yako ihesabike juu ya maisha yao. Usituangalie na jicho ya ghadhabu Bwana, bali utuangalie na macho ya neema. Takase wana wako na uwajaze nguvu mpya, wape neema Bwana, wasikie furaha ya wokovu, wasikie furaha ya neema, wasikie neema yako ndani yao. Dhambi zao zimesamehewa na makosa yao yamefutwa. Sasa ni wana wako Bwana, wamefanywa upya na maisha yao yametakasika. Tunakushangilia kwa kuwakubali na kwa kuwapokea katika ufalme wako. Roho Mtakatifu awajaze, Roho Mtakatifu awatawale, Roho Mtakatifu awaongoze kila siku ya maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Now you are free. Chochote kilichokufunga hakitakufunga tena. Now you are free. Church, can we celebrate the Lord for this great thing that the Lord has taken over back to himself? Now you are free, and may the Lord bless you. You are blessed. I say you are blessed. I say you are blessed. I say you are blessed. Right now, before you go, Pastor John Moon will just have a short word with you before you go. Now you can just, we can even share the grace where we are standing so that he may just have a word with them. Just lift up your hand and surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. May the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen, amen. Make sure you fellowship with somebody.